Naitwa Eva Kileo, ni mjasiriamali, ninajishughulisha na masuala yote ya ufugaji wa kuku wa kienyeji, bata, sungura pamoja na wanyama wengine mbalimbali. Tangu nimeanza kufuga ni mwaka wa 5 toka nimeanza, na namshukuru Mwenyezi Mungu, mafanikio ambayo nimeyaona ni mazuri na ninaishi vizuri kupitia masuala yote ya ufugaji. Hivyo namshauri mwanamke yoyote yule ambaye ana ndoto yake ya kutimiza, basi aanze leo, asifikirie kuanza kesho. Kwani kesho utatimiza, basi anza leo ili uweze kufikia yale malengo yako ambayo umetarajia.